Healing is going on. And next is Lady Irungu Gathoni from Kenya. She cannot squat. She has difficulty in rising and walking because of pain in the right knee joint. You see the agony she has even in her movement. Jesus. Be here. Watch the reaction, brethren. In the legs, the feet. Jesus is perfecting her joints. Remember, she suffered for a whole year with pain in the knee joints. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Woman, rise up. For you are free. In Jesus' holy name. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you for healing me. Thank you, my Father. I thank you. My name is Gathoni Rongo. From Kenya. Hey. So my problem was my knee. Singeweza kukimbia, singeweza kutoka mahali niko hata nikilala na umwa. I could not run when I was sleeping. I could not move from where I was sleeping. Hii nilikuwa ni mwaka mmoja, lakini wiki mbili nimekuwa nikiumwa sana sana sana. Problem has been for 1 year, but the past 1 week it was paining so much. Na sasa baada ya kuombea nimesikia nimekuwa mzuri, sasa hata naweza kuinua juu. After prayer, I feel very okay. I can even lift my legs. Two people told you to come here. Watu wawili walikuelezea ukuje hapa. And you asked them a question. Ukawauliza swali. How are you sure, you people? Mko na uhakika nyinyi watu? Is that God doing that? Huyo ni Mungu kweli? I don't want to go to things which I don't understand. Sitaki kwenda kwa vitu sielewi. It is true. Ni ukweli. It is true, man of God. Nikijana wangu aliniambia niende kwa TV nikaangalia nilipokuwa nikiosha manguo. My son told me, come to Uganda for prayer when I was washing my clothes. Na msichana wa bibi yake na dada yangu mwingine pia. Even her children told me, and another lady told me the same thing. Sasa aliponiambia nikamuuliza kweli huko kuna Mungu ikiwa tumetembea kote tumetembea na hatujawahi kuona usaidizi. So I asked them, is God really there? We have really moved from different places and we have never received help. Wakati nilipoangalia siku mbili akaniachia homework akaniambia mami nimekuacha uangalia ukisikia utasikia vizuri uende Uganda uende. Then they told me, ma'am, you take your time and watch. And I watched for 2 days. They told me, after you are convinced, you will decide and go to Uganda. The question, is this God? Swali ni, it is God. But I will tell you a funny story. Nitakualizea jambo ambalo inachekesha. Of a dress. Yanguo. This story is of a dress. Hii maneno ni kuhusu nguo. This dress, you took it for repair. Hii nguo ama rinda uliipeleka kwa fundi. Ya mtumishi wa Mungu. It is true, man of God. Because it was not all that big, it was pressing you. Hii nguo haikuwa kubwa sana, ilikuwa inakushika mwili. Kweli. It is true. And you said, let me take it to the tailor or repairer. Ukasema, wacha niipeleke kwa fundi. Then they tried to repair it, it was not repaired well. Wakajaribu kuitengeneza, haikutengenezwa vizuri. Kweli. True. Then we said, let me go myself and see. Ukasema, wacha niende mwenyewe nione. Ni kweli, kuna nguo nilipeleka kwa fundi. Nikampatia, akanishonea vibaya sana. Na nikakasirika sana, nikamwambia nitamwachia, lakini nikaichukua tu. It is true, I took the cloth to a tailor for repair, and it was repaired very badly. And I got really angry, and I said, let me collect it. Yeah, ilikuwa dress. It was a dress. Yes. And it was squeezing me so much. Sasa ikanifinya sana hata nikijaribu hata kwa mkono hainitoshi.
And after wearing the cloth, it was squeezing me very much. It could not fit my body. I returned it again to the tailor for it to be mended again. From this dress, kutoka hiyo nguo, you started feeling the pains. Ukaanza kuhisi uchungu. Ni kweli. It is true. You said, what is going on? Ukasema, nini naendelea? Is this the dress which was tight on me? Ni nguo ambayo ilikuwa inanishika. Ni kweli mtumishi wa Mungu. It is true, man of God. So cause not established. Hiyo jambo ambalo haijajulikana sababu. But this is the dress issue. Hiyo mambo ilikuwa ya hiyo nguo. Yes, kwa tangu wakati huo ndio uchungu ikaanza. It is true from that time that is when the pain started. Although sikuwa najua nilikuwa nafikiria ni uzee. I didn't know, I thought it was old age. Yes. There is also an old man, he has pain on his leg like this. Kuna pia mzee fulani ako na uchungu kwa magoti hapo. Kunae. It is true. Kunae ndugu yangu, my brother. This leg is paining him too much. Yes. So you should bring him. Amen. Come here. What happened to you? Nini imefanyika? Jesus. What happened to you? Oi. It's part of prayer. Nice wasifiwe sana. Nimeshukuru sana. Siku anajua hivyo. Jesus be praised. I didn't know it was like this. Nimekuwa nikichekelea watu wakianguka hapa. Mpaka kijana wangu akaniambia mami ukifika huko utajionea. I was laughing at people when they were falling down here. My son told me, "Mom, when you come here, you will see for yourself." Nimeamini. I believe. Nimeamini kuna nguvu ya Mungu. Oh my God, my son told me, "Mami, utafika hapo, you see who is Pastor Kakande." Even now I know that you are watching me. It is better they see you falling. And he gave me your greetings. Okay, you come, they see you falling. Watoto mwangalia naanguka. Rise up. Waniangalia. Woi, waniangalia. Clap your hands for Jesus. Please, ngano. Nimewaambia. Nimeanguka karibu mara tano na sitarudi tena kuchekelea mtu. I have fallen down and I will not laugh again at people who are falling down. Sitajaribu tena kuchekelea watu wakiangushwa hapa. I will not try to laugh. At okay, amuka sasa. Who is that Kakande you're telling me to go? Imagine. That is what I was asking.